Corinthians chapter 9:12 inasemaje? Anasema ikiwa wengine, ikiwa wengine wanashiriki uwezo huu juu yenu, wanashiriki uwezo huu juu yenu, sisi si zaidi, lakini hatukutumia uwezo huo. Yeah, bali tuyavumilia mambo yote tusije tukaizuia habari njema. Tusije tukaizuia habari njema. Habari njema ya Kristo. Injili inaitwa habari njema ya Yesu. Injili inaitwaje? Habari njema ya Kristo. Ya Kristo. So tunaona injili ya Kristo, tena inaitwa habari njema ya Kristo. Haya, 2 Corinthians chapter 4:3. Good. Lakini ikiwa injili yetu, injili inaitwa injili yetu. So ukisimama ukasema injili yetu, si kwamba unakosea, utakuwa unamaanisha ile ile. Injili yetu Yesu. Paulo anasemaje? Si mimi ninayeishi, bali ni Kristo anayeishi. So injili yetu maana yake unajua tu bado ni ya Kristo. Endelea sasa. Anasema lakini ikiwa injili yetu imesitirika. Yeah. Imesitirika kwa hao wanaopotea. Yeah. Injili yetu. Twende pale. Twende 2 Corinthians chapter 4:4. Kusema ambao ndani yao, ambao ndani mwao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini. Yeah. Isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake. Nuru ya nini? Ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. So inaitwa injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Haleluya. Injili inaitwa injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Utukufu wa Kristo uko ndani ya injili. Utukufu wa Kristo uko wapi? Ndani ya injili. Sura ya Kristo iko wapi? Ndani ya injili. Wakalatia 2:7. Wakalatia 2:7. Bali kinyume cha hayo, walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasio tahiriwa. Kuna ingine anaipea jina injili ya wasio tahiriwa. Tuendelee. Hapo elewa. Injili ya wasio tahiriwa. Ehe. Imeishia hapo. Anasema injili ya wasio tahiriwa kama vile Petro ya walio tahiriwa. Injili ya wasio tahiriwa na nyingine akaita injili ya walio tahiriwa. Injili ya wasio tahiriwa na injili ya walio tahiriwa. Tunza jambo kwamba ni injili moja. Injili ni moja. Kwa ajili ya wote. Hilo ndio unafaa ujue. Usichanganyikiwe anaposema injili, nilikabidhiwa injili ya walio tahiriwa na mwingine akakabidhiwa injili ya wasio tahiriwa ukafikiria injili ni mbili. Injili ni moja kwa wote. Injili ni moja kwa ajili ya wote, wasio tahiriwa na walio tahiriwa. Hakuna injili mbili. Haleluya. Injili ni moja. Aliyekufa na kufufuka ni mmoja kwa ajili ya wote. Haleluya. Myahudi na mtaifa. Hata kuna mali tulisungumza, alisemaje? Tusomee first Warumi 1:16, Warumi 1:16. Nafikiri alitaja kitu kama hicho. Kwanza waya kwa Wayunani, si kwa Yahudi mpaka Warumi 1:16. Kwa maana sioni haya injili. Yeah. Kwa sababu ni uweza wa Mungu. Yeah. Uletao wokovu. Yeah. Kwa kila aminie. Kwa kila aminie. Kwa Myahudi kwanza. Kwa Myahudi kwanza. Sona injili ni moja. Injili ni uweza, maana yake ni moja. Iletao wokovu kwa kila aminie. Kwanza kwa Myahudi. Na kwa Myunani pia, ambaye ni kwa wa mataifa. Haleluya. So Wayahudi na mataifa mengine. So wakati fulani Paulo na Barnaba walipeleka injili ya wasio tahiriwa. Petero na mitume wengine walipeleka injili hiyo kwa walio tahiriwa. Haleluya. Nimesema hivi. Paulo na Barnaba walipeleka injili kwa wasio tahiriwa. Haleluya. Na Petero na mitume wengine wakapeleka injili hiyo kwa waliofanya nini? Waliotahiriwa. Petero na wengine walipeleka injili kwa waliotahiriwa ambao ni Wayahudi. Na kina Paulo wakapeleka injili kwa wasiotahiriwa ambao ni wa mataifa. Wakalatia 2:7-9. Tunamaliza. Wakalatia 2
saba mpaka tisa. Baka tisa. Anasema bali kinyume cha hayo. Bali kinyume cha hayo. Walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili wasiotahiriwa. Walipoona ya kuwa nimekabidhiwa injili ya wasiotahiriwa. Kama vile Petro ya waliotahiriwa. Kama vile Petro ya waliotahiriwa. Maana yeye aliyemwezesha Petro. Maana yeye aliyefanya nini? Yeye aliyemwezesha Petro kuwa mtume wa waliotahiriwa. Ndiye aliyeniwezesha. Mimi kwenda kwa mataifa. Imeeleweka? Huyo huyo aliyemwezesha Petro kwenda kwa waliotahiriwa ndiye aliyemwezesha Paulo kwenda kwa mataifa ambao ni wasiotahiriwa. Haleluya. Amesema ni yule mmoja. Maana yake roho ni mmoja. So injili inapaki kuwa ni moja. Injili si mbili. Kwa mwingine kama anasema. Eh. Ya. Ya, yani kwa njia nyingine anasema kwamba kile Petro alichohubiri hicho ndicho nami nilifanya nini? Nilihubiri. Kwani tu walihubiri injili ni moja tu. Ndio ukisoma Paulo, umsome Peter, umsome Yakobo, umsome Yohana. Hawachakinzana kwa lolote. Habari zao zimenena kitu moja. Hakuna kukinzana. Ukisoma ukasema Petero nini Yakobo anakinzana na Petero ama na Paulo, kinzana huko. Si ndio fahamu hiyo? Hiyo katika ufahamu wako, si katika neno la Mungu. Haleluya. Neno la Mungu kutoka mwanzo linazungumzia kitu kimoja. Ukisoma Genesis mpaka Malakai ukakosa kuona ukombozi. Wewe unaona bifuli, unaona mauti, unaona hukumu, unaona unaona sijui mioto, unaona kuwa wachawi na kadhalika. Huo kupotoshwa kuko ndani yako mwenyewe, si katika neno la Mungu. Ukisoma usomapo neno la Mungu unafaa uone ukombozi. Ukombozi ambao ni wokovu, ni msamaha wa dhambi. Haleluya. So Waefeso 6:15 inasemaje? Waefeso 6:15. Nafurahia leo tumemaliza topic. Tumefanya tunamaliza mfululizo wetu basi. Mpaka tumeenda volume 5. 6. 6 eh? Yeah. Wow, volume 6. Hii ni volume 6. Eh, hii ni volume 6. Wow. Na tunaichapa tu hiki tayari, hiki tayari. Atukuzwe Yesu. Waefeso 6:15. Anasema hivi. Eh. Na kufungiwa miguu. Na kufungiwa miguu. Utayari tupatao kwa injili ya amani. Utayari tupatao kwa injili ya amani. Kwa injili ya amani. Injili inaitwa injili ya amani. Injili ya amani. Injili inaitwa injili ya amani. Inafarakisha watu kweli? Hapana. Ukihubiri injili, ukisikia mhubiri amesimama anasema hakuna amani, anachohubiri hakitoki kwa Kristo. Haya, anasema inaitwa injili ya amani. Wewe ukija ukasema hakuna amani. Maana naona yaani unajua kuna tofauti ya kuja kwa kijiji useme hakuna amani katika area kwa namna tu ya kawaida. Lakini kama unahubiri injili alafu unasema hakuna amani, kile unachohubiri hakitoki kwa Kristo Yesu. Injili ya Yesu inasema injili ya amani. Inaitwa nini? Injili ya amani. Alafu wewe unahubiri injili ya ukosanisha watu, sijui kwa wajana, sijui kufanya nini, hiyo si injili ya amani. Injili inaleta amani katika mioyo yetu. Anasemaje? Amani ya Mungu na iamue mioyoni mwa. Yorona injili ambayo inaleta mafarakano. Mtu anasemaje? Yaani kwa sababu tu umekinzana na kila mimi ninaamini, nasemaje? Huyo aamini injili anayesaondoka aende. Hiyo si injili ya Yesu Kristo. Injili ya Yesu Kristo ni ya ufumilifu. Tunatunda la ufumilifu ndani yetu. Tunalo tunda la upendo ndani yetu. Manake hata kama unielewi leo, sitakuchukia, sitakukataa, nitakuhubiria tena. Haleluya. Injili ya amani. Ah, hiyo simeingia vizuri. Injili ya amani. Wewe ukija ukatuambia kuna amani, tunaweka question mark. Question mark. Hicho ni kani unahubiri ambacho akileti amani kwa watu. Injili inafaa ileta amani kwa watu. Nao naelewa injili ya kuachisha watu vitu na zaidi. Wewe umekuja ulikuwa na amani, amani yako kule umetoka, ama wewe una Yesu ndani yako na una amani ya Yesu. Ukaje ukakaa rahu, kafu unaambiwaje? Elimu si mpango wa Mungu. Usimese dawa. Sijui usifaye hii. Mwanamke kufaa longi ni dhambi. Kushuka nywele ni dhambi.
Unasikiaje mwalimu? Hii ni ngumu. Yaani kafara tu injili imepatilika. Hii ai nitaweza kuacha hizi ati ndio niwe nimeokoka. Sasa mtu anafanyaje? Kumbe siku yake nimeokoka. Maana kama yenye vyote vimetajwa ni vingi kwangu leo. Naambiwa hivi niliachana nao. Na kama niko navyo naenda jehanamu. Mtu anachiuliza, hii injili ni ngumu? Amani inaondoka. Huyu mtu anakuwa anaanza kuwa na mashaka, anaanza kuwa na hofu ndani yake. So saidi ya kumsaidia unakuwa unamuua. Sasa aruti kanisa tena. Maana akija tena unarutia hizo vitu. Akija tena unarutia, akija tena unarutia. Na ndio sababu watu wanaohubiri sheria anaanza hapa polepole. Anaanza for example, aseme kwamba kusema John ni haistahili. Alafu kesho kija, alafu nasikia umetaja John, anasemaje? Tutasoea. Tunafaa tuseme nini? Yaani acha niseme, nataka kutaja John na Yohana, ni jina moja, si ni kweli? Anasema kusema John si vizuri. Tunafaa tuseme Yohana. Unanipata? Sasa wewe unasitukia umesema John. Alafu atakwambiaje? Tutasoea. Kwa sababu kwa tumesoea John, tutasoea Yohana. Mtu ukiendelea anapatilisha. Maana anajua sio umesikia. Ukisema sasa anasemaje? Ukisema John ni dhambi. Sasa amekulazimisha useme Yohana. Je, kama unanipata? Mwanza alianza kama kukupembeleza. Alafu anafika mahali anatilia mkaso kidogo, alafu anaweka muhuri. Anasema sasa ukisema John, njia yako ni ya jehanamu. Umeshikwa ama hujashikwa? Umeshikwa. Na kianza alianza polepole. Polepole. Kama ndio sina ubiri wa maji. Ndio injili na ubiri wa Mungu duniani. Bila alisema mtumishi alisema jina Mungu na Yesu. Ilianza kama mchezo. Kama mchezo tu. Ha? Ukitaja Mungu anasema hapana, utazoea tu. Utazoea. Kidogo. Hata elimu ukianza kuhubiri elimu. Ilianza kwamba unaweza ukasomesha mpaka class 8. At least ajue kuandika. Ikakuja. Ai! Ikapatilika tena. Ikakuja si mpango wa Mungu. Kama si mpango wa Mungu. Kama unasema jehanamu na inabatilika pia. Inaanza kwamba unaweza fanya kidogo. Ndio utajue tu kusoma na kuandika. Tayari ikakuja. Ha, Mungu amekataa kabisa. Hai, Mungu anakuja polepole. Kama Mungu tu amesema hii ni mbaya, nafanya hiyo ni mbaya, si kweli? Sasa mwanzo umekuja wewe. Hao wewe ndio umeweka muhuri. Ukifanya hivi sasa sasini. Kweli? Injili ni amani ya Mungu Bwana. Injili ya amani ya Mungu. Soma 1 Timothy chapter 1:11. Tunamalizia. Hey, vipengele vimekuwa vingi. 1 Timothy chapter 1:11 inasemaje? Anasema hivi. Kama vile hiyo neno katika habari njema ya utukufu wa Mungu. Habari njema ya utukufu. Inaitwa habari njema ya utukufu wa Mungu. Haimituae. Iliyowekewa amana. Injili ni utukufu wa Mungu. Aliyebarikiwa. Haleluya. Soma Efeso 1:13. Umeona injili ya utukufu wa Mungu. Ehe. Efeso 1:13. Yeah. Nanyi pia katika huyo umekwisha kulisikia neno la kweli. Habari njema za wokovu wenu. Injili inaitwa habari njema ya wokovu wetu. Habari njema ya wokovu. Tena umekwisha kuamini yeye. Yeah. Na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi. Yeah. Aliye mtakatifu. Injili inahusu tu wokovu. Roho Mtakatifu ndani ya mwamini. Ndani ya mwanadamu. So kuna yale mafundisho mengine mazuri kutoka ndani ya maandiko yenye kuchenga. Yafaa sana. Nielewe. Nahitimisha fundisho letu. Kuna yale mafundisho mengine mazuri kutoka ndani ya maandiko yenye kuchenga. Yafaa sana. Haleluya. Yako katika maandiko. Yafaa sana. Lakini kwa habari ya mtu kuokoka, kupokea wokovu, tusiache kunena mateso ya Kristo na kufufuka kwake hata kwa dakika moja. Haleluya. Hapo tushikilie kabisa. Ndio, baada kuwa tumeokoka, kuna mambo tunaweza chengana katika neno la Mungu.
yako kabisa ambayo tunaweza tukachengana katika neno. Lakini inapokuja katika habari ya kufanya nini? Kuopata wokovu. Habari ya wokovu. Tusiache hata dakika moja. Usihubiri ukapita dakika tano kama hujakonga mateso barufuka kwa Kristo. Hilo likae katika kinywa chako. Wakati wote utakutana mtu achaamini na unajua huyu si muamini. Usingoje dakika tano, dakika kumi, maana usipe nafasi. Jaribu sana umuhimize na kumuhusi na kumfundisha kwamba Kristo ni Yesu. Akafa kwa siku akafufuka. Amen. Na ukiamini unapokea uzima. Haleluya. Malisa na Matendo ya Mitume 26:29. Tumalisia. Anasema hivi. Anasema Paulo akamjibu kwa machache au ikiwa kwa mengi. Paulo akamjibu kwa machache au ikiwa kwa mengi. Si wewe tu ila na hao wote. Wanao nisikia. Leo wawe kama mimi. Isipokuwa kufungwa. So Yesu Kristo yu hai. Tusimame. Yesu Kristo yu hai. Amefufuka. Yu hai. Ametoka kaburini. Yesu yu hai. Yu hai wapi? Yu hai ndani ya mioyo yetu. Haleluya. Yesu Kristo yuko hai. Yesu yu hai. Yesu yu hai ndani yetu. Haleluya. Kwa habari siletaso wokovu ni kwamba Yesu ameteswa kwa ajili ya dhambi zako. Yesu ameteswa ili upokee uzima. Yesu akafa akazikwa siku ya tatu. Yesu akafufuka. Sasa kwa kufuka kwake tuaminio tunapokea uzima. Tunapokea roho, tunapokea maisha ya Mungu ndani yetu. Tunakuwa viumbe vipya, tunasaliwa katika Mungu, tunasaliwa katika roho, tunakuwa wana wa Mungu. Haleluya. Tunakuwa ni ukuani, ufalme wa kikuani katika Bwana. Tunakuwa waliosamehewa dhambi. Tunakuwa wenye haki wa Mungu. Maisha ya Mungu ndani yako hayawezi yakapotea kamwe. Maisha ya Mungu yakishaingia ndani yako, ni Mungu anayeyadhibiti. Wewe mwenyewe hauna mamlaka katika maisha ya Mungu yaliyo ndani yako, ni yeye anayeyadhibiti, ni yeye anayecontrol. Uwezi ukasema leo maisha ya Mungu yameingia ndani mwangu alafu kesho siyataki. Haiendangi hivyo. Yakishaingia ni permanent. Haleluya. Uwezi ukampoteza Kristo kwa vyovyote. Uwezi ukapoteza wokovu kwa vyovyote. Uwezi ukampoteza Roho Mtakatifu aliye ndani yako kwa vyovyote. Amekaa ndani yako permanent, milele. Wewe ni makao ya Kristo. Wewe ni nyumba yake. Wewe ni mtukufu wake. Wewe ni haki ya Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Yaani huo ndio ujasiri wako. Haleluya. Amen. Kristo anakupenda sana na amekubariki sana. Amen. Amen. Baba, tuombe.